kepada Mu, Kai. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi cha mwisho kwa siku ya leo. Somo letu ni juu ya funguo za kufanya kazi pamoja na Mungu. Funguo zinazotuwezesha kufanya kazi pamoja na Mungu. Funguo zinazotuwezesha kufanya kazi pamoja na Mungu. Kwamba ili Mungu afanye kazi pamoja na wewe, na wewe uweze kufanya kazi pamoja na Mungu, kuna aina ya maarifa unatakiwa kuwa nayo. Biblia inazungumza juu ya funguo kama maarifa. Kama maarifa, kuna vitu vinavyokupasa kuvijua, na ukishavijua vinakurahisishia kufanya kazi pamoja na Mungu. Moja ya jambo nililokuambia, Mungu anawapenda wajinga, ila kuna vitu hawezi kufanya na wajinga. Ndio maana Mungu hajawahi fanya kazi na mtu mpaka kwanza amemwandaa. Na moja ya eneo la muhimu sana Mungu muandaa mtu ni viwango vyake vya kujua. Kwa sababu viwango vya kujua ndivyo vinavyoamua viwango vya kutenda. Sema viwango vya kujua vinaamua viwango vya kutenda. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 mstari ni ule wa 28. Warumi 8:28. Warumi 8:28. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo mangapi? Yote. Mambo yote maana yake hakuna kubwa wala dogo. Liwe dogo kiasi gani, Mungu anataka awe pamoja na wewe. Na liwe kubwa kiasi gani, Mungu anataka ahusike pamoja na wewe katika mambo yote. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampenda, kwa shabaha, kwa lengo, kwa madhumuni ya kuwapatia mema. Sababu ya yeye kuwepo ni ili mema yawepo. Nimekuambia ukiona mema hayajawepo, Mungu hakuwepo. Hakuna chochote utakachofanya na Mungu kisiwe na matokeo. Kinachotafsiri Mungu alikuwepo, angalia aina ya matokeo yaliyopo. Ufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Najua mtu akikwambia nimekuja ili, maana yake hicho atakachofanya ndio sababu ya kuja. Kwa hiyo Mungu akihusika kwenye chochote ufanyacho ni ili. Hebu tusome mstari tena. Media. Tajua kwamba Mungu anafanya kazi pamoja nao wampendao. Kwa lengo gani? Kuwapatia mema. Sasa funguo ni za muhimu sana
Kwa sababu Mungu afanye kazi pamoja na watu wote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mstari mmoja kuna funguo mbili ziko pale. Ufunguo wa kwanza anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo sio kila mtu Mungu anaweza akafanya naye kazi. Sifa lazima awe anampenda Mungu. Kuokoka sio kumpenda Mungu. Kuokoka ni kupendwa na Mungu. Kile unachofanya baada ya kuokoka ndicho kinachoonyesha upendo wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sio wewe ulimtafuta Mungu. Ni Mungu alikutafuta wewe. Okay, tuliangalia viashiria vya kumpenda Mungu. Na tuliona viashiria vitatu. Kiashiria cha kwanza ni namna unavyoweza kulipenda neno lake. Kiashiria cha pili, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Chochote unachokipenda utakitafuta. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kiashiria cha tatu tuliona utoaji wa sadaka. Mungu alimwambia Musa, chukua sadaka zangu kwa wale watu wenye moyo wa kunipenda. Moja ya kitu kinachogeuza pesa kuwa sadaka ni moyo uliotoa sadaka. Sikiza niwaambie, ukichukua 10,000 ukienda nayo dukani inakuwa malipo. Ukichukua ile 10,000 ukija nayo kanisani inakuwa sadaka. Ni 10,000 ile ile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana saa ya kutoa, kama usikii moyoni kutoa, usitoe. Ukitoa haiwi sadaka, inakuwa mchango. Msalimie jirani yako, mwambie unatoa sadaka au unatoa mchango. Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Wakorinto, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Na sadaka haiwi sadaka saa unatoa, ni sadaka tangu saa ulipokusudia moyoni. Anania na Safira walikusudia sadaka fulani moyoni. Mungu alipokea ile sadaka tangu moyoni. Walipokuja kubadilika, Mungu alikasirika kwa sababu alishaipokea moyoni mwao. Ninaongea na mtu mmoja. Okay. Ufunguo wa tatu. Ufunguo wa pili, nilikuambia tambua kusudi la kuwepo kwako duniani. Anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi na wewe, Mungu afanye kazi na kusudi lako. Mungu anafanya kazi na kusudi lake lililoko ndani yako. Nimeongea na mtu mmoja. Na hata wa Filipi 2:13 anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Mungu akifanya, kinachomvutia kufanya ni kuona kusudi lake limezingatiwa. Huo ni ufunguo wa pili. Ufunguo wa tatu, nikakwambia ingia katika uwepo wake. Huwezi kufanya kazi pamoja na Mungu mpaka kwanza umekaa pamoja na Mungu. Na kwenye kitabu kile tulichosoma cha Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anamwambia Asa na Yuda, mimi niko pamoja nanyi mkiwa pamoja nanyi. Maana yake Mungu hatangulii kuja kwa mwanadamu. Mwanadamu ndio utangulia kwenda kwa Mungu. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mungu atakuwa karibu na wewe kwa kiasi gani inategemeana na muda wako wa kumkaribia. Gharama unayolipa kumkaribia Mungu ndicho kiwango Mungu atajifunua na wewe huku duniani.
Uwepo wa Mungu ni kiwango umekaa na Mungu. Ukikaa na Mungu kidogo, kauwepo ka Mungu kataonekana kidogo, hata kama huyo Mungu ni mkuu kiasi gani. Ukuu wa Mungu duniani hausababishwi na Mungu, unasababishwa na watu wake. Mungu wetu ni mkuu sana, lakini anaonekana padogo sana kulingana na level za kutafutwa na watu wake. Uwezi mdhihirisha Mungu zaidi ya kiwango umemtafuta. Sio kumdhihirisha Mungu kwanza, ni kumtafuta kwanza. Ukiona Mungu yuko mahali na kazi zake zinadhihirika duniani, huyo Mungu ametafutwa. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Maana yake hapatikani mpaka ametafutwa. Na uwezi fanya kazi na Mungu ambaye hujampata. Elewa kufanya kazi pamoja, maana yake yuko hapa na wewe uko hapa. Sasa hawezi kuwepo mpaka umeenda kumtafuta. Na ngoja nikwambie, Mungu uliyemtafuta jana, huwezi fanya kazi na yeye leo. Inabidi umtafute leo kwa ajili ya kazi ya leo. Vinginevyo ingekuwa tukimtafuta Mungu kwa siku nyingi, zile siku zinatosha kutupa kutembea na Mungu miaka yetu yote. Lakini tunamtafuta Mungu kila itwapo leo. Mtakini Bwana na nguvu zake. Angalia anasema mstari unaofuata. Utafuteni uso wake siku ngapi? Siku zote. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu ajifichaye nafsi yake. Anaweza akawa yuko hapa, lakini atajificha akiwa hapa hapa. Elewa, Mungu hayuko mbali. Ndani yake tunaishi na tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ulisha kusoma mstari ni kitabu cha Wakorintho 6. Ndani yake tunafanya nini? Tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Sasa huyo Mungu ambaye ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, bado tunatakiwa tumtafute ili tumpate. Unakumbuka Yesu alitembea na wale watu wa Emau, anaongea nao, lakini amejificha akiwa hapo. Okay. Ufunguo wa nne. Ni kuambia, ishi kwa ufunuo. Uwezi ishi na Mungu zaidi ya kiwango cha ufunuo ulichonacho kwa ajili yake. Ishi kwa nini? Kwa ufunuo. Nje ya ufunuo hakuna Mungu duniani. Mungu anahudhuria duniani kwa kujifunua. Haleluya. Na Biblia inasema wazi, yaliyofunuliwa ni ya kwetu, yaliyo sirini ni ya Mungu. Na Mungu hatafanya jambo lolote duniani bila kuwafunulia kwanza watumishi wake, manabii, siri yake. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi duniani kwa ufunuo. Kiwango cha ufunuo ulichonacho ndicho kiwango cha Mungu kutenda pamoja na wewe. Sasa kwa ajili ya muda, wacha nikurushie ufunguo wa leo. Ufunguo wa leo lazima ukombolewe, vinginevyo huwezi fanya kazi na Mungu kwa viwango. Kama kuna kitu kinaweza kikamchelewesha mtu na Mungu kufanya vitu vikubwa, ni hali ya kuto kukombolewa kwa huyo mtu. Kama Mungu ana makusudi na wewe, moja ya kitu ambacho Mungu atafanya kwako, atahakikisha amekufikisha kwenye viwango vya ukombozi. Ukombozi ni wa muhimu sana katika kufanya kazi pamoja na Mungu. Haleluya.
Karibu kwenye Biblia. Kama kuna kitu Mungu yuko makini na watumishi wake, ni uhuru wao kwa ajili ya kazi yake. Aliyedhibitiwa hawezi fanya cha mwingine isipokuwa cha yule aliyemdhibiti. Tusipopata ukombozi, tutamtumikia Mungu padogo sana. Kuna watu levu za huduma zilizoko ndani yao hazijaweza kudhihirika bado, kwa sababu bado kuna vitu havijawaachilia. Na siku watakapoachiliwa watafanya vitu vya kutisha. Uhuru wako ni wa muhimu kwa ajili ya viwango vya Mungu kutenda kazi pamoja na wewe. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi ya 34. Ili Mungu akutumie, moja ya kitu ambacho Mungu atafanya ni ukombozi. Na kuna watumishi wamechelewa madaraja mengi sana ya kile walichotakiwa kufanya Mungu na Mungu duniani, kwa sababu ya aina ya upinzani wanaotembea nao. Kuna makatazo ambayo yapo kwao yasiyowaacha wapige hatua kubwa na Mungu. Hivyo vitu vingi kubaki rohoni lakini havidhihiriki mwilini. Saa nyingine Mungu akikutokea rohoni mpaka unashangaa kwamba Mungu anafanya mambo makubwa namna hii, zinaishia kwa ndoto. Ni kama Mungu anakuambia, mwanangu, ninachotaka kufanya na wewe ni hiki unachokiona huko rohoni. Lakini kuna vitu viko kwako vinaninyima kwenda na wewe kwa level hii. Kama kuna kitu moja kikubwa sana kwa mtumishi wa Mungu yoyote, ni ukombozi. Na wewe kwambie, hakuna mtumishi aliyoko duniani asiyehitaji kupita kwenye mkono wa ukombozi. Vinginevyo kuna vitu hawezi kufanya na Mungu kwa viwango. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi ya 34 mstari wa 22. Uhuru wako unamata kwa ajili ya utumishi wako pamoja na Mungu. Ili Mungu akutumie sana, lazima akuweke huru kwanza. Ni ngumu sana kutumia mfungo aliyoko gerezani. Na kuna vitu kitaka afanye, atashindwa kufanya kwa sababu ya kuzuiliwa kwake. Na ndio maana adui akishajua wewe ni nani, moja ya vitu atakavyotafuta ni namna ya kukufunga. Anaweza akasukuma hata wazazi wako kukupeleka kwenye madhabahu ambazo lazima shetani awe na uhalali wa kukufunga. Ili Mungu atakapoanza kazi na wewe, akukute huko kwenye mazingira ambayo mpaka Mungu afanye vile alivyotaka kufanya na wewe, umechelewa. Wengine watakuja kufanya vitu vikubwa uzeeni. Na wengine watakufa hawajafika kwenye viwango Mungu alivyowakusudia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, Yesu akutumia punda aliyefungwa. Alituma mitume akawaambia, nendeni mtamkuta punda amefungwa mahali, mfungueni. Hatua ya kwanza, mfungueni. Na mtu akiwauliza kwa nini mnamfungua, sema Bwana ana haja naye. Sema Bwana ana nini? Ana haja naye. Ilibidi yule punda afunguliwe kwanza kabla hajaingizwa kwenye matumizi.
Ukimpanda punda aliyefungiwa, hata kama wewe una spidi kiasi gani, huwezi kwenda umbali wa punda. Sikiza nikwambie, kinachoamua huyu mtu atawai kiasi gani inategemeana na amepanda nini. Kuwai au kuchelewa hakumtegemei Mungu, kunamtegemea mtumishi. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Sikiza nikwambie, ukiondoka hapa na baisikeli, mwingine akaondoka na pikipiki, kuhai kwa hao watu wawili sio vile wanatamani kuhai, ni aina ya vyombo walivyopanda. Aliyetoka hapa na pikipiki kwenda kwenda Tengeru, na aliyetoka hapa na baisikeli kwenda Tengeru, wote walitamani wawai, tena wawai. Inawezekana huyu wa baisikeli ana kiu ya kuwai kuliko huyu wa pikipiki. Lakini ukweli, mtu wa pikipiki anaweza akaenda Tengeru na kurudi, bado wa baisikeli huko barabarani. Msalimie mwenzako, mwambie wewe ni chombo cha Bwana. Mwambie unaamua Mungu achelewe au awai. Kuwai kwa Mungu hakumtegemei Mungu. Kuwai kwa Mungu inategemeana na chombo anachokitumia na spidi ya hicho chombo. Mtu akitaka kuwai, anatafuta chombo kinachowai. Mtu anayetaka kuwai Dar es Salaam, hataenda na gari, atatafuta ndege. Dar es Salaam Arusha masaa 7-8. Ndege dakika 45. Msalimie mwenzako, mwambie kuna mahali umemchelewesha Mungu na hujui. Kwa hiyo Mungu anapotaka speed, hutafuta chombo chenye speed. Msalimie mwenzako, mwambie hivi, unamuelewa mtumishi? Sema Mungu akitaka kuwahi, anatafuta chombo chenye speed. Na ngoja nikwambie, Mungu akitaka awahi na wewe, ata adjust speed yako, ataiongeza speed yako. Ndio maana Biblia inasema sio uwezo wake apigae mbio, bali Mungu aremwe. Mungu hawezi tembea na wewe mwendo wa kinyonga, wakati anatamani kutembea mwendo wa ndege. Na ndio maana usipojitambua, upako wako unaweza kwa shift ukaenda mahali penye speed. Ninaongea na mtu aliyoko hapa ndani. Msalimie mwenzako, mwambie changamka. Ujawahi soma Biblia? Mungu anasema na halaaniwe afanyaye kazi ya Bwana. Kwa nini? Kwa ulegevu. Mungu si kwamba anatafuta tu watumishi, anataka na spidi yao. Na moja ya kitu kinachoweza kula spidi ya mtu na asiende ni kutokuwa huru. Kazi mojawapo ya vifungo ni kuchelewesha. Naongea na mtu mmoja. Sema, Bwana uzikomboa nafsi za watumishi wake. Media, hebu rudisha tena Zaburi ya 34 mstari wa 22. Salimia jirani yako, mwambie una spidi kiasi gani kwenye kusudi uliona. Sasa nikwambie, spidi ya mtu hutafsiriwa na matokeo. Mkulima mwenye bidii utamwangalia kwenye matokeo. Hebu rudi kwenye huo mstari, soma Biblia yako, maana media naona wamelala. Soma pale kwenye TV yako. Bwana
Kwa lugha nyingine, Mungu akishapata mtumishi, wazo la kwanza ni kumkomboa. Hilo ndilo wazo la kwanza la Mungu. Ukombozi ni moja ya jambo la muhimu sana kwa Mungu, kwa mtumishi wake. Mungu anaelewa madhara yaliyopo ya kutembea na mtumishi aliyefungwa. Kwa hiyo ili aweze kumtumia, lazima kwanza amfungue. Mungu atafanya kazi na wewe kwa kiasi gani inategemeana na uko huru kiasi gani. Mungu wetu asifiwe. Zalimia jirani yako, mwambie Mungu uzikomboa nafsi za watumishi wake. Baadaye nitakwambia kwa nini nafsi na sio roho. Hajasema Mungu uzikomboa roho za watumishi wake. Roho haina shida. Mungu uzikomboa nafsi za watumishi wake. Maana yake adui akitaka kudili na huduma ya mtu, huwa anadili na nafsi ya mtu. Na vile nafsi ilivyo, ndivyo huduma itakuwa. Niko na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Okay, ngoja nikurushie kitu kingine. Kwa nini Mungu anakomboa nafsi za watumishi wake kwanza? Kitabu hicho cha Yeremia. Yeremia. Kuna watu wamedelay. Na ngoja nikwambie, usijifananishe na mtu mwingine yoyote duniani kupima kwamba umeenda au hujaenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jilinganishe na ulitakiwa kufanya nini na umeshafanya nini. Kuna mtu wito wake ndani yake amebeba watu 200,000. Wewe kuwa na watu 20,000, Mungu anakushangaa. Kwa sababu kuna 180,000 ambao bado unadaiwa. Sasa huyo mtu akiwa na kanisa la watu 10,000 na waliomzunguka wana watu 1,500, anasema mimi ndio topo hapa. Bado Mungu anakushangaa. Kipimo cha utumishi wangu sio nimemzidi nani. Kipimo cha utumishi wangu nilitakiwa nifanye nini na nimeshafanya nini. Ukitaka kufaulu kiutumishi, usijilinganishe na mtu. Leva yako iwe ni Yesu, na leva yako iwe ni kusudi ulilowekewa ndani yako. Isiwe ni mtu yoyote amefanya nini kwa kiasi gani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fungua kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 30. Ni ngumu sana kumtumikia Mungu ukiwa hujakombolewa. Na ukimtumikia Mungu ukiwa hujakombolewa, utatumika kwa mateso sana. Kwa sababu yule ambaye anatumia vifungo atakutaabisha sana kwa lengo la kukatisha tamaa, usiendelee na hicho kitu unafanya. Na ndio maana watu wengine wakikusa tu huduma, vita hiyo. Kuna vile vita vya kawaida vya kihuduma, lakini kuna vita vingine ni aina ya vifungo vilivyoko ndani ya mtu anayefanya huduma. Ninaongea na mtu mmoja. Yeremia 30 mstari wa 8 na 9. Nimekwambia ukombozi ni hitaji la Mungu kwa mtumishi wake kabla hajawa hitaji la mtumishi kwa Mungu wake. Yaani ukiwa mtumishi wa Mungu, Mungu ana hamu ya kukufungua kuliko ulivyo na hamu ya kufunguliwa. Kwa sababu Mungu anajua madhara ya kukutumia ukiwa kwenye vifungo. Mungu wetu asifiwe. Anasema kwenye hicho kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 8.
Na itakuwa katika siku hili, asema Bwana wa majeshi, nitavunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitapasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Kalia mstari wa 9. Kalia mstari wa 9. Bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Anasema nitavunja nira, nitapasua vifungo vyake. Angalia sababu. Na wageni hawatamtumikisha tena. Ikimaanisha kabla mtumishi hajafunguliwa, ana sehemu mbili zinadili na yeye. Mungu anamtaka kazini, adui na yeye kupitia vile vifungo ana uwezo wa kumtumikisha. Sio kama umeelewa kitu nimeongea. Naomba tusome mstari, tusome mstari. Media sema wageni hawatamtumikisha tena. Hii inaonyesha kazi ya vifungo na nira ni kuconnect mtu na kiasi ambacho uwezi mweka huyu mtu huru kutoka kule mpaka umemaliza vifungo na nira zake. Na kipindi chote nira ipo, kipindi chote kifungo kipo, kipindi chote kuzimu ina uhalali na uwezo wa kumfikia mtu bila kujali upako wake. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Mungu alimtumia Samson ambaye hajafunguliwa. Angalia madhara yake. Kuna watumishi wengi wameanza na Mungu. Angalia wengine mahali walipo sasa. Ndio maana Mungu haamini sana mtumishi ambaye hajafunguliwa, kwa sababu anaweza akawa chochote wakati wowote kupitia ile vita iliyoko ndani yake kwa njia ya vifungo na nira. Vifungo na nira vinaweza vikakupindua saa yoyote. Ninaongea na mtu aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili wageni wasikufikie, Mungu adili na wageni. Mungu anadili na vifungo na nira, vile vinavyofanya wao wawe na haki ya kukufikia. Yaani ni kama mtu yuko pale mlangoni, alafu kuna mtu yuko hapa amefungwa na kamba ya mtu aliyoko pale mlangoni. Kwamba nikitaka huyu mtu asiendelee kuburuto na yule, mimi sifati yule mtu aliyoko pale mlangoni, na ikatia tu ile kamba yake hapa. Nikiikata kamba hapa, hakuna mawasiliano tena kati ya yule na huyu. Huyu anaweza akafanya chochote. Okay. Njoo my friend. Naomba mama moja niazime kanga. Niazime. Okay. Baba, hichi kitu ninachokifanya kisiwe kwako kwa jina la Yesu. Maana nisipofanya hivyo, niweze ikawa nisipokuwa kwa baadaye. Huyu ni masihi wa Bwana. Masihi wa Bwana kabisa huyu. Kabisa. Ananena kwa lugha masaa sita. Na ana maono makubwa, maana unajua ukiomba sana maono yanazaliwa. Maombi ni kiwanda cha kuzalisha maono. Naomba sana. Unajua huyu ni muombaji kwa kawaida. Shetani hazuii kuomba, atazuia kutumika. Naomba mtu mmoja aje amshike hapa. Ninaweza nikafanya nini na huyu mtu? Kwa spidi gani? Mzee, naomba tukimbie. Haikufungwa vizuri. Amekuwa delivered mapema sana. Zero, rudia kufuka kwa namna ambavyo hata kuponyoka kirahisi.
mtumishi wa Mungu ameokoka, anampenda Yesu, ndani yake anasikia fukuto la ajabu la kutumika, ana ndoto zisizo za kawaida, akikuelezea maono hapa utajua huyu ndo anaenda kuiteka Tanzania. Na ni kweli ndivyo ilivyo, na Mungu yuko hapa anataka afanye kazi pamoja naye. Niko hapa nataka kufanya kazi na huyu, niambie nifanyeje kazi na huyu, wewe nipe majibu, wapi nimpeleke huyu wakati ameshikiliwa hapa. Nataka kwenda, kuna mtu yuko hapa nataka niende nikamhudumie. Unaona nani anavyonichelewesha? Hivi ni kama sitaki kumtumia au ni kama hawezi? Mimi nataka kumtumia na yeye anataka kutumika, lakini kuna kitu asichokijua kimemdhibiti. Sasa nataka kwenda, ndivyo tunavyomchelewesha Mungu. Yaani Mungu kuna mahali anataka awe ameenda na wewe. Unajua siku akiomba sana ndio anapiga hatua mbili. Amepiga hatua kidogo. Hivi ni kuulize, Mungu anataka awe mtu mhubiri wa kimataifa, atafikia mataifa lini? Kuna mahali naenda na huyu mtu, hata kama nitaenda nitaenda naye kwa taabu sana, nitatimiza naye makusudi yangu kwa taabu sana, kwa taabu sana. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini agenda mojawapo ya muhimu sana kwa mtumishi wake ni kumfungua, ili wageni wasimdhibiti. Na wageni hawatafanya nini? Maana yake huyu hapa sasa ni mgeni anayemdhibiti huyu, lakini kinachomsapoti ili amdhibiti ni kifungo, ni nira. Hii tuite kifungo au nira, hii ndio inayofanya huyu awe na uwezo kwa huyu. Nikichukua nikikata hapa, wala sina haja ya kupigana na huyu, nikikata tu hapa, ikikatika hakuna mahusiano kati ya huyu na huyu tena. Na baada ya muda sasa, huo ni ukombozi, anafunguliwa wewe mtumishi wa watu. Okay, angalia, tunaweza tukaenda popote sasa kwa speed yoyote ile. Hakuna tena kitu kinachomzuia. Tunaweza tukakimbia speed yoyote. Speed yoyote. Yaani speed yoyote Mungu anataka kumpeleka huyu, anaimudu. Kwa sababu hana kipingamizi cha kukimbia pamoja na Mungu. Lakini wakati ule Mungu atakuwa tu anatamani kumtumia sana, lakini hana namna ya kutimiza isipokuwa vifungo vimemwachia. Barikiwa rafiki yangu, asante sana. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu amechelewa sana na wewe. Mwambie amechelewa sana. Levu Mungu alizotaka awe amekufikisha. Inawezekana mahali ulipo sio mahali ambapo Mungu alitaka uwe, na kilichokusababisha uwe hapo sio Mungu, ni aina ya udhibiti ulionao. Anasema nitampasulia vifungo, nitamvunjia nira, ili nimtenge na wageni wanaomtumikisha, apate kumtumikia Bwana Mungu wake. Maana yake sababu ya hao wageni kumfunga ni ili asipate uwezo wa kumtumikia Mungu anavyotaka kumtumikia Mungu, na kwamba hawezi kutumika isipokuwa kwanza awe disconnected. Ngoja nikwambie, uwezi kuwa connected pande mbili, lazima udisconnect upande mmoja ndipo uwe connected upande mwingine. Kuna mvutano mkubwa sana. Mungu akikuvuta na kuzimu akikuvuta, nani anaenda na wewe sasa? Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Fungua kitabu kile cha Yohana, injili ya Yohana.
Kuna mahali utumishi unasuasua. Kabla mtumishi ajapata ukombozi, ana viwango vidogo sana vya kutumika pamoja na Mungu. Na kibaya zaidi, ni rahisi sana kupoteza hata matunda aliyokwisha kufikia. Naongea na mtu mmoja. Salimia jirani yako. Mwambie ukombozi kwako ni eneo la muhimu sana katika kutenda kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Yohana 11. Yohana 11. Sio watumishi wote ambao wameweza kufikia hata robo ya lile kusudi la kuokoa dunia. Na sababu sio kwamba hawana nia ya dhati, wana upinzani usioneneka. Na ngoja kukuambia, aliyekufunga akishaona umeanza safari rasmi ya kusudi, ndo anakaza vifungo kuliko kabla hujaanza. Kwa hiyo vita yako inaongezeka kwa kadri unavyozidi kutumika, ndivyo upinzani unavyoendelea. Ndio maana Mungu lazima akutoe kwanza ili kukuondolea upinzani, uwe huru kutembea naye na uwe huru kutimiza mapenzi yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Injili ya Yohana 11 mstari wa 43 na wa 44. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Angalia kitu ambacho Yesu anaongea. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aendeza. Waefeso sura ya pili. Aliyekufa akatoka kule akiwa na amefungwa sana mikononi na wapi? Na miguuni. Yesu akasemaje? Mfungueni mwacheni aende zake. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nani mlikuwa wafu. Lazaro alikufa, na baada ya kufufuka alitakiwa afanye nini? Afunguliwe. Angalia kirona kwenyewe. Anasema nani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuja nikwambie, adui sio tu kwamba anaua roho, adui anaifunga nafsi. Nimeongea na mtu mmoja. Anasema nanyi mlikuwa nini? Wafu. Kwa sababu ya nini? Ya makosa yenu. Nataka nisungumze vitu viwili. Mtu anapookoka, roho yake inazaliwa, inakuwa hai kabisa katika Kristo. Lakini kumbuka, huyu mtu, kitu ambacho adui anadili nacho ili asitumike sio roho yake. Roho yake saa ile anapookoka inapata neema ya Mungu saa ile ile, inakuwa mpya saa ile ile. Lakini ishu ya utumishi sio vile roho yake ilivyo, ishu ya utumishi ni vile nafsi yake ilivyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtu atatenda nini na Mungu na hata tenda nini? Sio vile roho ilivyo, ni vile nafsi ilivyo. Wewe nikwambie, huyu mwanaume alifufuka kabisa. Uhai wa Mungu umerudi ndani yake. Ni mtu ambaye watu wote wanashangilia kwa kufufuka kwake. Lakini alikuwa na jambo jingine la lazima kufanyiwa.
Na ngwe kwambi, aliyemfufua ni Yesu. Aliyemfungua sio Yesu. Yesu alifufua, ikabaki kazi ya mitume. Anayekuokoa ni Yesu. Lakini anayekufungua kwenye vifungo ni watumishi wa Mungu walioko duniani waliopewa hiyo neema ya kufungua wengine. Kwa hiyo unaweza ukawa kabisa Bwana ameshakufufua katika wafu rohoni, una uzima wa milele. Lakini vile vilivyokufunga kama vile huyu mtumishi wa Mungu Lazaro alivyokuwa amefungwa. Mungu anamtafuta Petro, Mungu anamtafuta Yohana, Mungu anamtafuta Thomas, anamwambia mfungueni sasa, muacheni aende zake. Mwenye nikwambie, ataendaje na kwa kiasi gani? Sio kwa sababu amefufuka, ni kwa sababu amefunguliwa. Sio kwa sababu umeokoka, ni kiwango umefunguliwa. Unaweza ukawa umeshaokoka, nafsi yako kama imebana, kuna maeneo huwezi kuyafikia, huwezi kwenda. Na ndio maana Yesu alisema hivi, Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu au maskini habari njema. Alafu kinachofuata baada ya hapo, anasema kuwafungua. Baada tu ya hawa kupokea habari njema, kinachofuata ni kufunguliwa kwao, kwa sababu kuna maeneo hawawezi kwenda mpaka wamefunguliwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sio tu kwamba shetani aliua watu kiroho walipotenda dhambi. Kupitia dhambi pia aliwafunga. Sasa tukidili na mtu na wokovu wake, sawa, akitubu anasamehewa, anakuwa mwana wa Mungu. Lakini tusipodili na vifungo na nira, bado adui ana sehemu kubwa sana ya kuendelea kushikilia maisha ya huyu mtu yasistawi huko duniani. Na moja ya eneo ambalo halitastawi ni huduma. Ninaongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Mmoja nikwambie, Lazaro aliyefufuka akabaki na sanda miguuni na mikononi na leso machoni. Niambie, huyu Lazaro ataenda wapi? Mmoja nikwambie, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Amenitia nini? Mafuta. Kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Alafu kuwafungua waliofungwa. Na vipofu kupata kuona tena. Ile leso ilikaa usoni, kimaanisha ilifunga uso wote. Bwana akikuokoa ili uweze kutembea vizuri rohoni, lazima ufunguliwe na lazima upate kuona tena. Najua hilo neno kuona tena, maana yake mtu alizaliwa akiwa anaona, lakini kwa sababu ya makosa kule kuona huwa kunapotea. Sikia nikwambie, mtoto mdogo ukisikia analia, kuna kitu anaona ambacho wewe mzazi huoni. Watoto wadogo wanaona rohoni kama vile unavyoona mwilini. Kila mtu akizaliwa, anazaliwa akiwa anaona rohoni na mwilini. Asingesema wapate kuona tena kama mwanadamu wazaliwa akiwa anaona. Ilo neno tena maana yake kuna kuona kuliko ondoka, kuna kutakiwa kurejea. Na moja ya kitu ulimwengu wa roho unafanya, wakikufunga lazima wakupofushe. Mwele kwambie, Samson asiye na macho hana madhara kwa Wafilisti. Hana madhara. Hata kwenda pale kwenye nguzo pala hakwenda mwenyewe, alipelekwa. Hajui nguzo ni ipi na hajui. Ukisoma kitabu cha Isaya, kwa sababu muda umeenda, anasema ni nani aliye kipofu kama mtumishi wa Bwana? Maana yake moja ya kitu ambacho ulimwengu wa roho na dili navyo,
ni kuhakikisha kwamba hauwezi kuona barabara lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na kazi ya ukombozi mojawapo ni kurejesha kuona vema rohoni ili uweze kutembea vema na Mungu wako. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nira au vifungo utuunganisha na utupa kuishi na kutenda chini ya yule aliyetufunga. Dakika zangu zimeisha kabla hata sijaongea. Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie unahitaji kufunguliwa. Vinginevyo mwambie huduma yako haiwezi kwenda mbali sana. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema, tena haiwapasi watumwa wa Bwana kuwa wagomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Angalia mstari wa 26. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Ikimaanisha mtu aliyeshikiliwa anafanya mapenzi ya pande mbili. Utatamani sana kufanya mapenzi ya Mungu, lakini kuna mwingine ambaye anataka ufanye mapenzi yake. Kwa hiyo utakuwa na ushindani sana kwenye utendaji. Adui akiteka mtego. Ukisoma Zaburi ya 124, 124 utaenda kusoma kwa sababu ya muda. 124 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema, nafsi yangu imeokoka katika mtego wa mwindaji. Maana yake mtego ukiwekwa, anachowinda ni nafsi. Bwana uzikomboa nafsi za watumishi wake. Mwenye nikuambia kitu cha muhimu sana unachotakiwa kujua. Mwenye nafsi yako ndiye atakayeendesha maisha yako. Maisha yako yanaamliwa na mwenye nafsi yako. Mungu akitaka maisha yako yabadilike, ataitoa nafsi yako kifungoni. Nafsi yako ikishatoka, mabadiliko huanzia pale. Kuna watumishi wanamtafuta Mungu, lakini bado huduma zao hazina mabadiliko. Sio watumishi wote unaowaona hawana mabadiliko ya kihuduma hawamtafuti Mungu. Wengine utawakuta mlima Sakila na milima mingine, wako wanaweza wakakaa siku 40, lakini wakirudi bado huduma ziko vile vile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu kuna kitu walitakiwa kufanyiwa na hawajafanyiwa. Kabla hujafanyiwa ukombozi, utastawi padogo sana. Niko na mtu mmoja. Kuna mambo matatu yanayompa mtumishi wa Mungu yoyote kustawi. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni kiwango cha uhuru wake. Kile ufanyacho kitastawi kwa kiasi gani inategemeana na uko huru kiasi gani. Kile ufanyacho kitastawi kwa kiasi gani inategemeana na uko huru kwa kiasi gani. Naomba tuende haraka kidogo. Zaburi ya 68 mstari wa 6. Kuna mambo
matatu yanayosababisha ustawi wa mtu na Mungu. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kiwango cha uhuru ambacho mtu ameshafikia. Kiwango cha uhuru ambacho Mungu mtu ameshafikia. Zaburi ya 68 mstari wa 6 anasema hivi: Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Nataka tusome mstari wa B. Tusome wote. Huwatoa, 1, 2, 3. Huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Rudia tena. Huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Ikimaanisha hakuna mfungwa anayetakiwa afanikiwe kwenye kile afanyacho. Unaweza ukaelewa kwa nini Mungu anadili na kuwafungua watumishi wake. Uwezi stawi kihuduma ukiwa kifungoni. Maisha yako yatafanikiwa kwa kiasi gani inategemeana na uko huru kiasi gani. Huwatoa wafungwa kwa lengo la kukaa katika hali ya kufanikiwa. Kwa sababu Mungu anajua aliyefungwa haruhusi kufanikiwa. Mtu yoyote aliyefungwa ana makatazo ya kiroho juu ya kile afanyacho. Ana limit. Mwenye kwambie, ninaweza nikakimbia speed sana kabla sijakutana na ule ukuta pale. Lakini siku nitakapokutana na ule ukuta, nitaanza mark time hapo. Kuna watumishi hawawezi kwenda zaidi, maana wameshakutana na ukuta waliowekewa. Unajua ukifungwa kwenye ukubwa wa hili jengo, unaweza ukajifikiri huko huru, sawa ukizunguka huko. Lakini elewa, utazunguka hapa miaka yako yote. Nafikiri unakimbia kumbe unazungukaga huko ndani. Mpaka siku mlango utakapofunguliwa ndio utapata pambazuko. Ha. Hivi kumbe kuna na mazingira mengine ambayo sio ya haya huko ndani. Inawezekana una namna ambavyo bado hujatoka kwenye zile kuta walizokufungia. Ninaongea na mtu mmoja. Kitabu cha Isaya 42. Isaya 42. Kuna mtu mmoja Mungu anataka amsaidie. Anasema kwenye mstari ule wa kwanza. Anasema, tazama mtumishi wangu ni mtegemeza, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa ukuu. Angalia mstari wa 6 kwa sababu ya muda. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nimekushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Ikimaanisha kwamba kuna saa kuna watu wako kwenye nini, kwenye nyumba ya kufungwa. Mwenye nikuambie, kama uko kwenye nyumba ya kufungwa, unaweza ukawa huru kwenye eneo fulani, ukakimbia, ukafikiri umesha kimbia. Ukifika kwenye ukuta, utabaki hapa. Mpaka atokee mtu, asababishi kitu hiki kianguke, ndo unaweza ukaenda sahihi. Ndio yule mtu utamuona kama ana matokeo, atabaki na matokeo aliyoyafikia. Kama ni mchungaji, ukifikisha washirika 500, hawatakaa wazidi 501. Kama ni mchungaji, kwa sababu umeshakutana na ukuta wa kuto kuongezeka zaidi ya hapo. Ili uweze kwenda zaidi ya hapo, unahitaji neema ya Mungu ya kubomoa kale kanyumba, alafu utoke nje ya kale kanyumba ili uweze kuenea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zile kuta zilizozuia huduma yako, Mungu wa mbinguni na kazi yangushe ili uweze kwenda zaidi ya hapo. Inawezekana wewe sio wewe.
Inawezekana mipaka yako sio hii ulionayo sasa, lakini mipaka yako imezibitiwa. Niko na mtu mmoja. Ili ufanikiwe lazima kuna mahali unatakiwa utolewe. Sababu ya Mungu kuwatoa watumishi wake, kuwakomboa watumishi wake, ni ili wakae katika hali ya kufanikiwa kwenye kile wafanyacho. Ili kile ufanyacho kifanikiwe, kinadai uhuru wako kwanza, akidai bidii yako. Unaweza ukawa na bidii sana na usipate matokeo. Mungu wetu asifiwe. Kitu cha pili, ili uweze kufanikisha kile ufanyacho, viwango vya kusikia. Nimekuambia kuna vitu vitatu vinavyosababisha huduma yoyote istawi. Kiwango cha uhuru ambacho mtu anacho. Cha pili ni kiwango cha kusikia. Viwango vyako vya kusikia kwa Mungu vinaamua ustawi wa kile ufanyacho pamoja na Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Yeremia. Yeremia. Sorry, kitabu cha Ayubu, sio Yeremia, Ayubu. Nakupeleka haraka kidogo kwa sababu muda wangu ni mdogo. Naenda kumaliza hapo. Ili angalau niombe hata ombi moja tu. Angalau leo hata kama ni mtu mmoja ambaye Mungu atamvusha. Ngoja nikwambie, unaweza ukamvusha mtumishi mmoja na ukawa umevusha mamilioni ya watu nyuma ya huyo mtumishi. Ndio maana Yesu hakuwa na shida ya kuandaa watu 10,000 ili akamate ulimwengu. Aliandaa watu 12. Lakini aliona ulimwengu wote ukiwa umefikiwa na watu 12. Watu wachache walio huru rohoni, wenye maono ya wanapokwenda, waliopakwa mafuta, wana uwezo wa kupindua Tanzania. Kumbuka mitume walikuwa wachache, alafu wanasema waliopindua ulimwengu wamefika na huko. Ni wachache lakini wanatesa. Mtu anahubiri siku moja tu anapata washirika 3,000. Wanaenda mbele tu kidogo washirika 5,000. Why sisi? Roho ni yule yule, Mungu ni yule yule, Biblia tunahubiri ile ile. Kuna mahali hapajakaa sawa. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona mambo hayaendi, kuna mahali hapajakaa sawa. Ustawi wa mtumishi wa Mungu ni kiwango cha uhuru na kiwango cha kusikia. Biblia inasema kama wakisikia na kumtumikia, watapitisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Angalia, kufanikiwa kwa mtumishi wa Mungu ni level yake ya kusikia. Kama wakisikia na kumtumikia, watapitisha siku zao za kihuduma katika kufanikiwa. Miaka yao yote itajaa furaha katika kile wafanyacho. Lakini kuna watu wanasikia sana na bado hawajastawi, kwa sababu kuna kitu kingine kinawadhibiti wasifike kwenye kile walichosikia. Sikiza nikwambie, kumsemesha mfungwa ni kama tu unampa neema ya kujua, lakini hawezi kwenda kufanya kwa uhakika kile ulichomsemesha. Mpaka siku atakapokuwa huru ndio atafanya vile anavyotakiwa kufanya. Haijalishi Mungu anaongea kwa kiasi gani, inajalisha una uhuru kiasi gani. Kutokuwa huru ni kikwazo cha kutekeleza mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie, walipotaka Petro asiendelee na kazi, walipotaka Paulo asiendelee na kazi, kitu walichofanya, waliwapeleka gerezani ili waweze kwenda kufanya kile kitu. Ilibidi malaika watumwe wawatoe gerezani, maana Mungu atumia aliyoko gerezani, Mungu anatumia aliye huru. Haijalishi Petro alikuwa na upako wa aina gani, asingeweza kufanya chochote akiwa gerezani. Haijalishi Mungu angeongea na nini na Petro akiwa gerezani, asingefanya chochote. Ndio maana ilibidi malaika watoke mbinguni, na Paulo ikabidi malaika watoke mbinguni wakatikise lile gereza, mageti yakafunguka.
gerezani, hana matunda na Mungu. Ila Paulo aliye huru. Inaongea na mtu mmoja. Haijalishi una maagizo ya kiasi gani, kuna mambo huwezi kufanya mpaka uhuru wako Mungu ameutetea kwanza. Sema watoa wafungwa wakae katika hali ya kufanikiwa. Kitu cha mwisho, ili mtumishi afanikiwe katika kile afanyacho, kitu kingine kinachoamua ni level ya mafuta anayotembelea. Uhuru jumlisha na kusikia, jumlisha na viwango vya mafuta, ni sawasawa na impact ya kusudi la Mungu ndani yako. Kusudi la Mungu litafanya kwa kiasi gani inategemeana na hivi vitu vitatu viko kwa kiasi gani kwako. Zaburi ya 84 tukamalizia hapo. Nimeongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nimekukimbiza sana kwa ajili ya muda. Lakini naamini kuna vitu vichache umeipata. Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Kuna watu wachache Mungu anataka kuajilia kwa ajili ya huduma zao. Kuna watu ni wakuu sana hapa ndani. Na Mungu ana mambo makubwa na wao. Lakini kuna maeneo ya kuguswa kabla ya hayo yaliyokusudiwa kwao kudhihirika. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 84 mstari wa 5 mpaka wa 7. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Zayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli ulivika baraka. Uendelea toka nguvu hata nguvu, uonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Matokeo, akipita katika bonde la vilio, uligeuza kwa nini? Uligeuza kwa nini? Cheni cheni. Yani anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Huyo mtu akipita mahali watu wanalia, saa hiyo hiyo kilio kinageuka kuwa furaha. Utafanya nini na Mungu inategemeana na una nguvu kiasi gani ndani yako. Kiwango cha nguvu kinatafsiri kiwango cha matokeo. Anasema uendelea toka nguvu hadi nini? Hadi nguvu. Moyo kwambie, ukimuita Mungu katikati ya watu, Mungu haji na nguvu zake. Anakuja kutumia nguvu zilizoko ndani yako. Na anafanya tu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Umesikia kitu nimesema? Msalimie jirani yako, mwambie kuna hivi vitu vitatu. Mwambie haya ni mafiga ya ukusudi lako. Sema hivi vitu vitatu ni mafiga ya kusudi. Anasema kwenye Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Angalia nini kinachomwamulia. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo Mungu akija, kinachomhamasisha kufanya ni upako ulioko ndani ya mhusika. Mungu akishuka, akikosa upako ndani yako, anakosa cha kufanya na wewe. Maana anafanya kwa kadri ya nguvu, sio itendayo kazi ndani yake Mungu, itendayo kazi ndani yetu sisi watumishi wake. Kwa hiyo kuna mambo matatu yanayosababisha Mungu afanye kazi pamoja na mtu. Jambo la kwanza ni uhuru wake. Jambo la pili viwango vyake vya kumsikia Mungu. Jambo la tatu level ya upako anayotembelea. Hivi vitu vitatu ni mtaji wa huduma yako popote pamoja na Mungu. Popote. Ukikuwa kwenye hivi vitu vitatu, wewe ni tishio kuzimu. Simama kwa miguu yako dakika tatu tu. Na kuomba dakika tatu tu. Dakika tatu. Dakika tatu. Simama basi haraka, muda umeenda. Dakika tatu. Dakika tatu. Inua mikono yako mahali ulipo. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Na kuna level ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yako.
Inawezekana uko nyuma madaraja kadhaa ya kusudi lako duniani, lakini ni kwa sababu kuna maeneo ambayo adui anayatumia, mengine kwa kuzaliwa, ni kwa sababu muda umekuwa mdogo. Mungu alipotaka kumtumia Ibrahim ilibidi amtoe kwanza. Unaelewa kitu naongea? Alipotaka kumtumika na Gideon ilibidi kwanza amtoe kwenye misingi ya madhabahu za baba yake. Kuna maeneo Mungu hawezi kukupeleka kabla hajakutoa. Ina mikono yako, sema Baba. Mimi ni mtumishi wako. Unajua utumishi wangu. Ninatamani kukutumikia. Lakini kuna udhibiti ndani yangu. Kuna vitu vinashindana na mimi. Na sina namna ya kufanya. Ila wewe uzikomboe nafsi za watumishi wako. Njoo Bwana. Njoo kwangu Bwana. Ikomboe nafsi yangu. Itoe nafsi yangu kifungoni. Nivunjie nira. Nipasulie vifungo. Ili wale wanaonidhibiti wewe watoe ukawapeleke ile kona ya kuombea. Simekwambia Mungu yuko kwenye service hapa. Endelea kuconcentrate. Kuna watu ili kongamano ni mlango wao wa kutoka kihuduma. Sikiza nikwambie, maji yakitibuliwa, usipopata hekima ya kuingia, Mungu atibua maji kila saa. Hata yule malaika alikuwa aje kila saa. Alikuwa anakuja wakati maalum, na wale waliopata ufahamu kuingia kwenye yale maji ndio waliokuwa wanaondoka na uponyaji wao. Ili kongamano limebeba uponyaji wa kusudi la mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Sakababu shakati. Kuna watumishi wamecheleweshwa kwa sababu ya vita. Wasaidie huko. Kuna watu ni majira yao na ni wakati wa kuchomoza kwao. Ni wakati wa kuchomoza kwao. Makusudi ya Mungu ndani yao ni makubwa sana. Na adui alipoona ukubwa wa hayo makusudi, aliandaa upinzani usioneneka juu yao. Na dakika chache tulizonazo, kuna mtu mmoja Mungu anaenda kuondoa ule upinzani aliyokuwa anapita nao. Na huyo mtu ni wewe unayenisikia. Makapakakakata. Rei shakata. Reika kokopete. Roho Bwana karibu. Roho Bwana karibu. Ndio. Ndio ni wakati wako. Kuna mahali adui alisema utavuka hapa. Kuna mahali adui alisema utaenda zaidi hapa. Nasema ni majira yako. Na Mungu aliyekuleta kwenye hili kongamano alijua ni majira yako. Makabababote teteta. Raisa kapakata. Raisa kopa. Roho Bwana, ninaomba wale ambao ni majira yao siku ya leo, pale walipo, Roho Bwana, ninaomba waguse, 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 waguse. Ndio, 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 msaidie huyo. Ndio, msaidie huyo. Ndio, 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 ndio. Waguse, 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 waguse. Ra-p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 a. Raka pa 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 pa. Hey, hey, hey. Hizo madhabahu za kwenu zilizosema utaenda zaidi hapa. Oh, hizo roho zinazochelewesha kusudi la Mungu ndani yako. Hiyo miungu. Hey, hey. Rababawasa. Raisa kaba. Raisa kakapatela.
malango ya kuzimu walifikira hautaenda. Mungu aliyekuleta kwenye hili kongamano anaenda kumalizana na hiyo visa, anaenda kumalizana na hayo majeshi, anaenda kumalizana na hiyo timu ya kuzimu iliyotumwa kwako ili kukuzipishe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuvuka kwako. Ninaamuru kuvuka kwako. Ninaamuru kuvuka kwako. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaona ushindani kwa Susana. Ewe mamlaka, unashindana na Susana. Machie. Haya machie. Kwa damu ya Yesu. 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 Hebu inua mikono yako dakika chache. Ndio umeenda. Lakini kuna vitu Mungu anataka kuwafanyia watu wake. Rabobosha. Basta sinaomba wale watu wanaokwenda hivi, wengine mkawasaidie. Maramanda malereshi kabayosa rakinda maandelerisa randiriri maiko kopeta tatana sita. Nisikilize, inua mikono yako. Ninaenda kuhesabu mpaka saba. Namba hiyo ikifika saba, kuna watu Mungu anaenda kuwachomoa kutoka mahali kuzimu ilikoko. Inasema ho, huyu haendi tena. Kwani nani wa kizazi chao alishawahi kwenda? Nani wa kizazi hiki alishawahi kutumikia Mungu wa kweli? Nani wa kizazi hiki alishawahi kufanya kazi ambazo huyu anataka kufanya? Na kwambia, unaenda kuwa wa kwanza na unaenda kufanya kwa levu za ajabu. Unaenda kutikisha kabla hujafa. Kuzimu itajua kwamba viuno vya baba yako na tumbo la mama yako lilipitisha mtu duniani. Oh! Makapa seta. Inua mikono yako na dakika chache. Lakini kuna kitu Mungu anataka kupitisha hii siku ya leo. Hii siku ya leo ninaona kabisa kuna kitu Mungu anapitisha kwa baadhi ya watu. Na Mungu amedhamiria hao watu hawatakuwa vile walikuwa. Kuzimu imeshindana muda mrefu. Kuzimu imepigana muda mrefu. Wamepigana muda mrefu. Na walikuwa wanafikiri wamekumalisha. Hawakujua agenda ya Mungu. Hawakujua wazo la Mungu mbinguni. Hawakujua kile Mungu alichokusudia kwa ajili yako. Oh, walifikiri umeisha. Wanaenda kukuona mambo nyingine. Inua mikono yako. Nikisema moja, unasema Bwana ukomboe utumishi wangu. Shamanda rokoko mandelisa. Utumishi wako unaenda kuchomolewa mahali. Ninaona mtu kitu kinatembea tumboni. Ninaona kitu kinatembea tumboni. Kazi yake ni kuzuia vitu visizaliwe. Ninaona kitu kinatembea kwenye tumbo la mtu. Ndio. Unamwona huyo Vincent? Toka kuzimu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Shababasa. Ndio. Naomba pasta mmoja ashike tumbo lake. Mtumishi wa Mungu, msaidie baba yangu. Shika tumbo la huyo kijana. Kuna nguvu iko hapa. Inadhibiti kuzaa vitu vya Mungu. Ni kama mtu amefungwa tumbo ili asizae. Shama mamasa. Reka babisha andelerisa. Nikisema moja, sema Bwana komboa utumishi wangu. Moja. Sema kwa imani, sema ukiwa unamaanisha. Sio ili mradi umetoa sauti. Ni kitu cha kiroho hicho kinaendelea. Mbili. Lazima ukombolewe. Na wako malaika
wanaenda kwenda kwenye zile pande za chini kabisa, pale waliposema hapa ndipo tumemweka, na walikuwa wanatamba. Tatu. Yes. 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 Nne. Lazima ukombolewe. Lazima. Lazima. Tano. Sita. Saba. Yes. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Ndio, pokea ukombozi. Pokea kutolewa. Njoo. Njoo. Toka wale kufungia. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Raba baba baba baba. Waimbaji saidianeni na wahudumu. Ndio! Toka njoo! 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 Huko baharini walipofunga. Kwenye nyumba za kufungwa, njia panda. Kwenye misitu mikubwa, kila mahali walipokuwa. Toka huko njoo! Njoo! Raba baba baba. Raba baba baba. Enyi miungu, enyi mizimu, mliomeza huduma ya mtu, ewe joka, naona shetani kama nyoka, naona nyoka ambaye amemeza kitu kikubwa. Ewe joka, tapika, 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 tapika cha kitu cha thamani ulichokichukua huyo mtu, tapika. Wachungaji ongezekeni kule upande wa theater ya operation ya kufunguliwa kwa wasi. Raba baba baba cha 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 cha. Robosha kakakati. Robosha kakakati. Hao malango ya bahari, malango ya mito, malango ya kisha, malango ya visasi. Wewe unayotoka kwenye nyumba ya kwenu mara kwa mara, kumbe ni adui amekufunga. Hili usiende zaidi hapa. Nina kutoa kule kwenu. Njoo. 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 Mwalele mas. Mwalele mas. Naira pasata. Naira pakakata. Wewe uliyerudishwa madaraja ya huduma. Naona mtu amerudishwa madaraja ya huduma. Mahali alipotakiwa kuwa. Sio tu kwamba hayuko hapa. Ah, huduma yake imerudi nyuma. Zaidi ya pale alipokuwa amefikishwa na Mungu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, ninakurudisha. Iyo roho ya kurudishwa nyuma kiunduma. Achia huyo mtu. Achia huyo mtu. Achia huyo mtu. Kwa ajili ya muda sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Shenda masusi kiti. Shendi kasikati, shobabilasi, suku papira, seka kakanta, reshi kapasuta. Yes, kuna watu kado Mungu hajamalizana nao, muda umeenda. Wahudumu mchukueni huyo pelekeni kule upande wa theater. Wahudumu chukua. Bebeni mtu vizuri. Unajua naona mtu. Naona mtu ameharibiwa mkono. Ameharibiwa mkono. Ameharibiwa mkono wake kabisa.
yule pale. Shakabanda resha kakababade ebinisha adolesa. Kuna mtu sahi tunavyoomba hivi, ninaona kwenye kiuno chake kitu kama, kuna kitu kama kamnyororo kembamba, alafu kuna huku imeingia pale kwenye mnyororo, alafu kuna always kenda, alafu Bwana ananiambia hiyo ni nguvu iliyotokana na kiuno cha baba yake. Kuna nguvu kutoka kwa baba yake inashindana na utumishi wake. Hiyo nguvu iliyotoka kwa baba yako ambayo imetumwa kuzuia utumishi wako usiende, ninaondoa hicho kifungo kama mnyororo, na ninavunja ile huku inayokuwa connected na kule kwenye mizimu ya kwenu wanakushikilia. Ninaharibu kwa damu ya Yesu. My God, my God, my God. Huyo mtu baba yake alikuwa mtumishi akumaliza, baba yake alikuwa mtumishi akumaliza, malango ya kuzidi yalimdhibiti, na yeye ni kama anadhibitiwa na kitu kile kile kilichomdhibiti baba yake. Kuna mwingine kona ile kule, elewa, mzimu uliomshinda baba yako utapigana nao wewe. Sai naona mtu kichwa kama kinagonga, kichwa kama kinagonga wakati maombi yanaendelea. Hiyo ni nguvu ya udhibiti wa maono na sauti ya Bwana. Huyo hapo, huyo hapo, ninaamuru hiyo nguvu inayodhibiti maono, inayodhibiti kusikia, inayodhibiti ufahamu katika kukua. Nimewaambia beba mtu, acha kuburuta mtu. Sema Bwana Yesu asante. Sema Bwana Yesu asante. Kuna mwingine amedondoka hapo, mchukueni mpelekeni kule theater. Sema Bwana Yesu asante. Sema Bwana Yesu asante. Ee Bwana, utumishi wangu nimeuweka mikononi mwako. Kwa jina la Yesu unayenitazama kwa njia ya mtandao, ukombozi unaotembea hapa na utembee kwako. Kwa jina la Yesu, wewe ambaye adui ameshindana na wewe na amekulimit na amekuzuia kwa muda mrefu, funguka kwa jina la Yesu. Pokea uhuru mkamilifu kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo nguvu ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea kuwa huru kwako. Bwana uwakomboe watumishi wake. Pokea ukombozi wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba Mungu, ninawabariki watu hawa. Ninaomba neema juu yao na utumishi ulioko ndani yao na makusudi makuu yaliyo ndani yao. Ninaona mtu amepigwa mguu wa kushoto. Naona mtu amepigwa mguu wa kushoto. Na saa hii ninapoongea, mguu wake wa kushoto una shida. Hiyo sio shida ya kawaida. Ni nguvu imekupiga kule rohoni. Mguu wako wa kushoto una shida. Mguu wako wa kushoto una shida. Naona mtu ambaye mguu wake wa kushoto una shida, lakini nimeona amepigwa na kitu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye huo mguu pa. Na kuanzia hapo mguu damu na nyama unauma. Mguu damu na nyama wa kushoto. Mguu damu na nyama wa kushoto. Eneo lake la kushoto lina shida. Lakini ni vita imetokea kwenye ulimwengu wa roho. Ni vita imetokea kwenye ulimwengu wa roho. Sogeni mbele kabisa. Niwaombe masiwa wa Bwana, kina good luck watumishi wa Mungu. Msaidie kuweka mikono juu ya masiwa wa Bwana tunaohudumu pamoja. Makokala raisa, kantala raisa.
Masheka kakabadela. Baba, watangulia watoto wako wanapoenda majumbani. Naomba walinde kuingia na kutoka kwao. Katika jina la Yesu tuseme amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hii service tutaendelea nayo tena kesho. Lazima uwe huru na lazima ufanye kila ambacho kwa ajili yake Mungu amekuleta duniani. Naomba wakati unatoka, wamama, nitakuwa na mkesha.